Sasa na katika mtiriko mzima ndipo hiyo ni mojawapo ya katika zile sheria za Mungu. Na katika hilo ndilo msingi mkubwa ambao watu wengi au zaidi ya yote niseme watu ndilo hilo walilotumwa nalo Yesu katika kusema yeye ametenda au amefanya kazi siku ya Sabato. Walisema amefanya kazi katika kutenda mema au kwa wengine katika kuponya. Sasa ukiangalia nikiashiria kwamba ni mtazamo au ni uelewa wa watu kuangalia au kuweza kulichukulia hilo tendo la kwamba siku maalum ni siku ambayo mtu hastahili kutenda kazi, na kazi zenyewe ni za namna nyingi. Na zaidi ya yote nashangaa Yesu mwenyewe aliweza kuwajibu kwa wepesi sana, akamwambia yeye ni Bwana wa Sabato. Kwa hivyo wale walimu au wana sheria waliokuwa na mhoji na kujibizana naye aliwajibu kwa kifupi sana kwamba yeye ni Bwana wa Sabato. Au kwa mbea nyingine, haiwapasi kutathmini au kuangalia siku zaidi ya kumjua yeye ambaye ndiye Bwana wa Sabato. Sasa naomba nisome katika kitabu cha Wagalatia, anzia mstari wa 6 nisome. Kitabu ni Wagalatia 6 ngapi? Anzia mstari wa 6. Sura ya 3 mstari wa 6. Oh, 3:6 Galatia. Naam. Inasema hivi 3:6, kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Endelea, nitakwambia, nakusikiza. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile ilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Soma kidogo. Maandiko yanasema Ibrahimu alihesabiwa haki katika kumwamini Mungu. Kule kumwamini Mungu ndiko kulikosababisha Ibrahimu ahesabiwa haki. Lakini ili yeye wale watakokuja kupitia yeye waweze kuhesabiwa haki au waweze kuwa warithi pamoja na ahadi zile alizoahidia. Endelea. Inasema hivi, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Soma kidogo. Hapo anajaribisha kuzungumza tofauti ya imani na watu wanaoenda katika sheria. Wako watu ambao wanaishi katika mishinga ya sheria, na ndio hao watu wanashindwa kukaa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye Mungu alikusudia watu wakae katika misingi ya imani. Sasa hii Sabato imo ndani ya sheria. Ni vile muda uruhusu vizuri, lakini hilo hapo natakusema. Hilo ni mtu yampasa akae katika imani lakini sio katika sheria. Ruka kidogo, engozea 8. Panda hapo 8. 3:8. Aha. 3:8 inasema hivi. 3:8. Na andiko kwa vile ilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Dakika moja. Na andiko lilipotangulia kuona toka zamani kwamba Mungu anakusudia watu kuhesabia haki. Endelea. Mataifa. Endelea. Kwa imani. Aha. Kwa imani, sio kwa sheria. Tuendelee. Ilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Nilimhubiri Ibrahim, ambaye ni baba wa imani, tangia zamani ikiwa nimeona kuna wakati sheria itakuja ambayo katika ile patakuwa na upotofu. Endelea. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo wa sheria wako chini ya laana. Kwa maana wale wote
walio chini ya matendo ya sheria wanakuwa wako chini ya laana. Tuendelee. Maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Simama kidogo. Kitabu au katika sheria kimefundisha wazi kabisa jinsi mwanadamu anapaswa kuingia katika imani. Lakini watu kwa ushupavu wa mioyo yao wanaenda kinyume. Badala ya kuenda katika imani wanakuwa wameegemea zaidi sheria. Endelea tumtumishe Mungu. Inavyosema hivi 11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria. Ni dhahiri au ni hakika, hakuna mwanadamu awaye yote ambaye atahesabiwa haki katika matendo ya sheria, bali ni katika imani katika mwana wa Mungu au katika Yesu Kristo. Sasa kwa hivyo hakuna mwanadamu awaye yote ambaye anafaa kutegemea au kuegemea au kutazama mwenendo au taratibu zote za kisheria pasipo kuenenda katika imani ya kumwamini mwana wa Mungu. Endelea mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa sababu mwenye haki itokanayo na Yesu Kristo ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo hayo ataishi katika hayo. Ayatendayo haya sheria ataishi katika hayo. Endelea. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Yesu Kristo alikuja duniani ili kila atakayemwamini atoke katika laana ya Torati, apate kuhesabiwa haki katika jina la Yesu, ili aweze kuingia katika uzima wa milele. Endelea. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa kuwa yeye katika kuangikwa alifanywa laana, ili sisi tutoke katika laana ya sheria tuweze kuingia katika kuwa wana wa Mungu. Endelea. Maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Maana imeandikwa. Na ndio maana Yesu akaangikwa hadharani peupe, dunia nzima ikaweza kumuona na kujua kwamba yeye amekuja kuvuta mavuto wanadamu ili watoke katika laana ya sheria waingie katika kumwamini yeye ili waweze kuingia katika uzima wa milele. Kwa lugha sahihi, haikupasi kuenenda katika sheria hiyo yote zaidi ya kuenenda katika kumwamini Yesu Kristo na kisha ujazwe na Roho Mtakatifu ili uenende katika uongozi wa Roho Mtakatifu, si katika uongozi wa sheria. Endelea mtumishi wa Mungu. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu. Endelea. Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, tupate kupokea ahadi za Mungu kwa njia ya Roho. Ahadi za Roho. Ahadi za Roho huwezi ukazipokea pasipo kumwamini Yesu Kristo. Kisha katika kumwamini ukapokea Roho Mtakatifu ili uweze kukaa sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sana sana hapo tunachotaka kuweka kisahihi au kwa neema ya Mungu nachotamani wanadamu kanielewe. Mungu alituma sheria. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Katika kuja katika mkono wa Musa, wanadamu wakashindwa kukaa katika mapendekezo au katika taratibu wa sheria. Ndipo Mungu akiwa mbinguni, yeye na joto la mbinguni pamoja na Yesu Kristo, wakajiuliza huyu mwanadamu, tumempa sheria nyingi huku pale, lakini katika hizo zote zimeshindwa kumweka aweze kukaa katika mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa sheria ni nguvu inayofanya kazi kutoka nje, lakini neema ya Yesu Kristo, ama unapomwamini Yesu Kristo, imani ya Yesu ukishaamini, ni nguvu kupitia Roho Mtakatifu inayofanya kazi kutoka ndani mwako, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima inaandikwa ndani mwako, na ndipo unaweza kukaa katika mapenzi ya Mungu. Lakini sheria iliyotokana na Musa ilikuwa ni sheria katika matendo ya mwilini ya nje, na ndipo ikashindwa kuweka mapenzi ya Mungu. Endelea. Umebakisha dakika 5. Amen. Inaendelea kusema hivi 15. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kudhibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Ahadi
zilinenwa kwa Ibrahimu na mzao wake. Endelea haraka haraka tafadhali. Naendelea kusema hivi. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni moja kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lililopitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye. Simama kidogo. Hapo Mtume Paulo anaweka usahihi mzuri sana. Anasema ahadi au maagano yalifanyika kati ya Mungu na Ibrahimu. Yaani kati ya Mungu na Ibrahimu. Akamweleza jinsi ambapo kupitia yeye au kupitia imani na kupitia mzao wake wanadamu wataweza kuokolewa ama wataweza kuishi maisha yale anayotaka. Sasa sheria ilikuja miaka 430. Sasa iweje hapo unapozungumza? Iweje hii sheria iliyokuja miaka 430 iweze kumfunga mtu katika utumwa wa kutoamini yale mambo yaliyotangulia? Endelea haraka haraka tafadhali. Inasema hivi, kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ahadi. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi. Iliamuliwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Haya, Torati ilikuja kwa mkono wa mjumbe, lakini imani imekuja kwa kupitia mwana wa Mungu. Hapo chini tutakuta hilo, lakini ngoja sasa niende kwanza kidogo tafadhali. Kwa hiyo niendelee. Hapana. Ahadi ilikuja kutimia. Torati ilibeba wanadamu katika kusubiria yale mambo yaliyotamkwa miaka 430 kabla. Na ndipo ukiendelea hapo unazungumzia baada ya miaka 430 Torati ilipokuja ikaweza kubeba wanadamu kwa ajili katika dhambi, ili yule au bali ni Yesu Kristo aje akishakuja atoa wanadamu katika niseme slaveness, utumwa ambao walikuwa wamefungwa na sheria, ili waweze kuishi katika mapenzi ya Mungu. Kwa lugha sahihi labda niseme hivi, Yesu alipokuja duniani alikuja kuwatoa wanadamu katika laana ya Torati, ambayo katika hiyo ghadhabu ya Mungu inakuwepo ambayo itawaharibu wanadamu, ili yeye atakayemwamini Yesu Kristo aweze kuwa na uzima wa milele. Kwa lugha sahihi ni kwamba kila amwaminie Yesu anapokea uzima wa milele au anahesabiwa haki katika kumwamini, lakini kila anaenenda katika sheria hawezi akahesabiwa haki na atakutana na maangamizi katika hayo. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo linawasii kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa akajua Yesu alikuja kwa mpango wa kila atakayemwamini asikae gizani tena au asikae katika utumwa wa Torati. Na ndipo akasema mwaminini yeye naye ndiye njia, kweli na uzima. Na unapomwamini yeye unatoka katika giza ya utumwa wa sheria, giza katika utumwa wa kidini, giza katika hali iwa yote ya kibinadamu, na unaingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu zangu wana Katunga, kwa dakika chache sana ningeomba kuwasii katika upendo wa Yesu Kristo. Yesu alikuja ili ampatanishe mwanadamu na Mungu, au kwa lugha sahihi amtoe mwanadamu katika hali ya kuwa mfano wa Mungu akawa mwana wa Mungu. Kwa hiyo unaponisikia wakati huu, usifanye moyo wako mgumu. Kama unamwamini Yesu Kristo, ukimkiri kwa kinywa chako, ukaamini kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu, utapotea, utapokea wokovu. Na ndipo Yesu akasisitiza na kusema pasipo yeye hutaweza chochote. Kwa hivyo kila amwaminie yuna uzima wa milele. Asante sana, asante sana. Amen. Kwa kutumia muda wako vizuri, nafikiri tumeweza kufuatilia vizuri sana. Sasa ni kipindi tutamwalika mwalimu upande wa pili ili apate kutueleza, maana nimeona Wagalatia imesomwa sura ya 3 karibu nzima,
Na swala lipo kabisa ambalo linahitajika kuweza kuelewa. Haya, mwalimu, dakika zako 15. Asante. Haya, asante sana ndugu kwa sababu ya ujasiri na kusimama mbele ya watu kwa ajili ya kutetea kile ambacho unakiamini. Na ninajua nilikuwa tayari pia mimi kutoa elimu kwako, na vile vile na wewe kuwa tayari kutoa elimu kwangu. Maana chuma hunoa chuma. Kwanza nimeona ya kwamba mada ambayo tulikuwa tuzungumzie, ambayo inahusiana na sabato, wewe umeweza kuweka kwenye kwenye kikapu kimoja, ukaweka ikiwa sheria. Kwa hivyo sheria zote umeziweka kwenye kikapu moja, na pamoja na sabato yake ukaziweka kando. Kile ambacho umejaribu kusimamisha ni kitu kinaitwa imani, kuamini. Ukishaamini umekubalika kuitwa mwana wa Mungu, na ninakubali. Lakini kuna kitu kidogo tu ambao unahitajika utoe kwangu. Maana hivyo hivyo tu ndio nafundisha. Lakini mimi nauliza Mungu sasa. Maana mimi nimeamini na wewe uko na sheria. Imani hiyo itafanya mimi nikatae sheria, ama imani hiyo itafanya mimi nikubali sheria? Warumi 3:31. Sasa Mungu anajibu tu hapo cash. Hata si maandiko mawili, one. Kwa hivyo kama ulikuwa unakataa sheria kwa sababu una imani, ujue ya kwamba unafaa kukubali sheria maana una imani. Hebu soma miko hiyo. Hii inasema hivi. Ndio. Basi, je, twaibadilisha sheria kwa imani hiyo? Twaibadilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha. Mungu amesema hapana. Kinyume cha hayo, twaibadilisha sheria. Unaona miko hiyo? Hiyo andiko inasema imani haitoi sheria, lakini mwenye imani anatii sheria. Sheria ilikuwa gumu kwa wasio ndani ya Yesu. Ukimwamini Yesu, hutazini. Hata unahitaji kuambiwa usizini. Sasa unaambiwa kwa nini? Ndio sasa ikawa sheria ile ambayo tunaisungumzia ilikuwa inaandikwa kwenye bao. Unasoma usiue, unasoma usizini, unasoma usiibe. Hata walikuwa wengine wanawekwa hapa waende wakiona. Lakini watu wa sahihi wenye wamemwamini Yesu hawajaandikwa na wino. Hapana. Wakorintho wa 2:3. Hawajaandikwa na wino ati usome. Hapana. Unaandikwa ndani yako kwa karamu ya nyama. Yaani hebu sikia niko hiyo. Soma hiyo. Inasema hivi. Ndio. Munadhihirishwa kwamba, mmekuwa barua ya Kristo. Nyinyi wa Kristo sasa mmekuwa barua ya Kristo. Tulio kitibu. Tulio ikatibu. Iliandikwa si kwa wino. Bali kwa roho wa Mungu. Aliye hai. Si katika vibao. Haijaandikwa tena kwenye vibao. Vya mawe. Ila. Katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Basi. Sasa watu ambao wana imani, wamemwamini Yesu, sheria haikuwali kwa bao, inakuwala ndani yao. Yaani inakuwala ni tabia yao. Sasa wewe unaweza ambiwa usizini na umemwamini Yesu, atuende usome mahali usizini. Sasa Yesu akiwa ndani yako, hiyo inakuwa ndio tabia yako. Unaona? Usiibe. Uwai tena kuandikiwa tu usiibe ati ndio usome. Ndani yako kuna hiyo, kuiba ni dhambi. Kwa hivyo imani haitoi sheria. Imani inadhibitisha sheria. Na ndio naona kuna agano la kwanza, sheria imeandikwa kwa bao. Na kuna agano la pili, sheria imeandikwa wapi? 16:10, kitabu cha Waibrania. Inaandikwa ndani ya moyo ya nyama. Ukiona mtu ambaye ana imani na ni mwizi, ni muongo. Ukiona mtu anadai amemwamini Yesu na ni muongo, ni urongo anadanganya.
Lakini walio na imani ndani ya Yesu inakuwa ni tabia yao kutii. Soma hiyo. Waibrania. Ama 10:16 soma. 10:16. Inasema hivi. Inasemaje? 10:16 Waibrania. Ndio. Inasema. Hili ni agano. Hili ni agano. Nitakalo agano nao. Nitakalo agano nao. Baada ya siku zile. Maliza. Anena Bwana. Mungu ndiye ananena. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Na katika nia zao. Na katika nia zao. Nitaziandika. Basi. Hasiandikwi tena kwa bao. Ziko ndani yako. Ukishamkubali Yesu ndio tabia yako. Sasa kwa sababu nimemaliza kukwambia sheria ziko, lakini ndani yako sasa waje nisungumzie sheria moja yenye tunazungumzia leo. Inaitwa Sabato. Hii Sabato ukasema, Yesu alijibu akasema, mimi ndiye Bwana wa Sabato. Na ni kweli 12:8 Malaki. Sasa unabaki kuulizwa, wewe nikikuuliza, wewe ni Bwana wa kwako. Kwa hivyo uko kwako ndio wewe. Ama unakwako na wewe ndiye mwenyewe. Sisi tunaweza sema kwamba mimi ndiye Bwana wa kwako, ati mimi ndiye kwako. Hapana, unakwako na wewe ndiye boss. Sasa Yesu ana Sabato na yeye ndiye boss. Kwa hiyo Sabato ndiye mwenye kuweka. Soma andiko. Inasema hivi, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Basi mwenye kuweka Sabato aguliwe ambaye tunasungumzia ya ile. Si mtu mwingine aliweka. Ni Yesu aliweka. Sasa tunauliza Yesu, hii amri ambayo uliweka, uliwekea nani? Naomba unisaidie kitabu kinaitwa Marko 2:27-28. Inasema hivi, ndio Marko 2:27-28. Tupe habari. Inasema, inasemaje? Akawaambia, akawaambiaje? Sabato, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Ilifanyika kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Bana, Sabato hiyo Yesu ndiye aliweka. Na aliwekea mwanadamu. Sasa tunabaki kuuliza Yesu, uliweka mwanadamu ukamwekea Sabato ili afanye nini? Maana Yesu ndiye mwenye kuweka Sabato. Na akaweka ikiwa amri yake. Akawekea mwanadamu. Mwanadamu afanye nini? Walawi 23:3. Walawi 23:3. Ndio. Inasema hivi. Inasemaje? Mtafanya kazi siku sita. Ndio. Lakini siku ya saba, ehe, ni Sabato ya kustarehe kabisa. Tupe habari. Kusanyiko takatifu kwa Bwana. Kusanyiko takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo kuna makazi mambo mawili yenye Sabato Yesu aliweka watu wafanye. Kitu ya kwanza wapumzike. Ya pili wakusanyike. Tena kusanyiko hilo liwe ni kusanyiko takatifu. Na tunaposoma Biblia, tunasoma tunapata ya kwamba binti Sayuni, Church of God, Wayahudi. Wayahudi kwa wakati wao walikuwa wanapeperusha bendera ya kanisa la Mungu, binti Sayuni. Ingawa walikosa kutii yale ambayo walikuwa wanahitajika watii. Lakini kwa saa hii Wakristo wa saa hii wanaweza wakatii, kwa maana wao wamechanganya na imani. Yaani wewe ukija tu hivi kimwili mwili utatii nini? Na mwili ni wa kutamani tu. Mwili wako unataka kusini. Lakini kwa imani ya Yesu hautaweza. Hiyo kusini inaikwisha kabisa. Kwa hivyo mtu yote aliye na imani anajua ya kwamba Sabato ni siku ya kupumzika, tena ni kusanyiko takatifu. Sasa tunauliza, Church of Christ, kanisa la Yesu aliloliacha duniani, ikifika siku ya Sabato tabia yao ni gani? 13:44 Matendo. Inasema hivi, inasemaje? Hata Sabato ya pili. Watu wengi karibu na mji wote. Watu wote karibu, mji wote, wakakusanyika walisikia neno la Mungu. Basi tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tunasoma kanisa la Yesu, Matendo. Na hapa kuna wamekusanyika mahali siku ya Sabato. Wamekusanyika. Kwa maana wao wanajua hiyo ni sheria ya Mungu. Na maana wamemwamini Yesu, ni tabia yao, hawalazimishi. Ukiona mtu unamlazimisha asisini, hata lazima uende umwangalie bila asisini. Ati akiwa peke yake tu lazima atafanya dhambi. Huyo mtu bado hana imani, hajamwamini Yesu, anamhitaji Yesu. Ukiona mtu analazimishwa tii Sabato, bado hata Yesu hamjui.
Kama angemjua Yesu, Sabato ingekuwa ni tabia yake. Kuenda mahali, kukusanyika na asifanye kazi. Tunauliza Petro wewe, ambao ulikuwa na Yesu na ukamwamini, tabia yako na hii Sabato tunazungumzia ilikuwaje? 16:13 Matendo. Petro anatafuta mahali pa kusali siku ya Sabato. Kwa sababu hiyo ni tabia yake. Halazimishwi. Lakini leo tukisema tusimamishe hoja ya kwamba kwa sababu tumepata imani hatuna haja na sheria. Mlango imefunguka. Twende tukaibe, twende tukazini, twende tukauwe. Sasa unaona hiyo sio njia. Lakini tukisema kwamba imani imekuja ya kufanya tutii, watu hawataziba, watu hawatazini, maana wakishakubali Yesu. Sasa hiyo tuwezi kukubali tuseme. Ukisema usiue ndio utakuwa itakuokoa. Ukisema usisini ndio itakuokoa. Wacha hivyo, hata kuua. Kuua si lazima uwe na panga. Biblia inasema yule mtu ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji. Biblia inasema hiyo. Sasa haihitajiki wewe uandikiwe usiue. Unatakikana kuwa na tabia hiyo. Ndio Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende Mungu kwa moyo wako wote, umetimiza sheria yote. Kwa hivyo kitu ambacho unahitajika ukimkubali Yesu na uweze kuwa na upendo, hata unahitajiki kuambiwa amri 10. Zinakuja automatic. Unazitii zote. Soma andiko. Inasema hivi. Hata siku ya Sabato. Hata siku ya Sabato. Tukatoka nje ya lango. Tukatoka nje ya lango. Tukaenda kando ya mto. Tukaenda kando ya mto. Ambapo tukidhani ya kuwa. Pana nini? Pana mahali pa kusali. Unaona. Tayari Yesu ashakuja. Ashaenda. Na mitume wanaenda kutafuta mahali pa kusali siku ya Sabato. Kwa hivyo siku ya Sabato mpaka wa leo iko na ni amri ya Mungu, na waliomwamini Yesu wanatii. Wasiomwamini Yesu hawatii, ni mdomo tu. Watasema tu. Lakini hawaamini. Sasa kama leo tuseme kwamba tusizungumzie Sabato, tusizungumzie usisini. Utakuja kusema hapa tunako na imani usisini. Sasa kwa nini wewe unaupendelea? 2:10 Yakobo. Usiwe na upendeleo wa hii na hii. Zote ni za Mungu. Kwa hiyo ukisema sheria hakuna, atakayesema usiue hakuna, usisini hakuna, waheshimu wazazi hakuna, kwa sababu uko na imani. Sasa hii imani nyingine, kusini unakubaliwa, kuua unakubaliwa. No. Imani, neema ya Kristo inakusaidia kutii. Soma andiko. Hii inasema hivi, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amefanyaje? Amekosa juu ya yote. Kwa nini? Kwa maana yeye aliyesema usizini ndio pia alisema usiue. Maliza. Basi japokuwa huko zini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Unaona? Kwa hivyo haufai kukataa ya ile, ukubali ya tano. Kama unakataa, kataa zote. Sema ya kwamba imani ilipokuja, amri 10 tumekubaliwa. Kuzini ni halali, kuiba ni halali, kuongea uongo ni halali, kutukana wazazi ni halali. Ukihubiri hivyo, wewe ni mhubiri wa uongo. Lakini ukihubiria watu waambie, amini Yesu, akiingia ndani yenu, mtakuwa watakatifu, maana hamtafanya dhambi. Tunaelewana? Sasa tunauliza neema ya Kristo. Neema ya Kristo yenye ililetwa na Kristo ilikuja kutusaidia na nini? Nisaidie Tito 2:12. Tito 2:12. Nafikiri 3:12. Kitabu ni Tito. 3:12. Tito 3:12. Samahani, inasema hivi. Inasemaje? Kitabu ni Tito 3:12. Twende. Ama ni 2 mwalimu. Hebu angalia 2. Maana neema ya Mungu hapo. Inasema hivi, Tito 2:11. Maana neema ya Mungu, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote, ambayo inawaokoa wanadamu wote, imefunuliwa. Endelea chini. Nayo yatufundisha kukataa ubaya. Inatufundisha
kufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, tupate kuishi kwa kiasi na haki, na haki, na utaua, na utaua katika ulimwengu huu wa sasa. Basi neema ya Kristo inakusaidia kutii, si kufunja. Sasa sabato ya Mungu iko, wenye kufunja wanahesabiwa dhambi, wenye kutii wanahesabiwa haki ndani ya Kristo. Unaona? Hiyo tu simple as that. Usikubali imani ukatae sheria. Zote mbili kubali. Kubali imani, sheria ndani. Hata utaambiwa na mtu, hapana, inaingia automatic. Watu wangapi wameelewa? Watu wangapi wameelewa? Asante kubarikiwa kwa sababu naona mnaelewa. Sasa sabato hiyo ambaye ni amri ya Mungu, tunauliza kitabu cha mwisho cha kufunga history ya ulimwengu, na ikafunika Biblia na ikawa imeisha 14:12 Ufunuo. Nitakuwa nimemalizia hapo. Inasema hivi, inasemaje? 14:12 Ufunuo inasema, ndio hapa ndipo penye subira watakatifu. Maliza, hao zishikao amri za Mungu. Watakatifu ni wale wanashika nini? Amri za Mungu. Unaona? Na ni kitabu ya mwisho, ya mwisho tu, na imetaja amri za Mungu, imetaja. Sasa kwa sababu wewe ukitii sasa amri za Mungu, unaitwa mtakatifu automatic. Mungu awabariki. Amina. Asante sana mwalimu kwa kufundisha vizuri. Nafikiri tumeweza kupata pande zote mbili, na mwenye kusikia bila shaka ameweza kusikia. Sasa kwa sababu ya muda, sijui pangilio utakuwa ni upi. Asante. Sasa tutaingia kipindi cha pili ambacho mwalimu atapanda kwa dakika 5, tena mwingine atapanda kwa dakika 5. Na wale ambao wangehitaji masomo ambayo yanafundishwa hapa kwa njia ya sinema ya unabii wa Biblia, DVD zake ziko hapa. Kwa hivyo ukihitaji unakuja unaniona tu hapa, kwa shilingi 100 unapata ujumbe kamili. Dakika 5 mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwalimu, kuna neno moja nataka ukanielewe. Mada au kitu nachotaka kuzungumza ama kusisitiza, sio kwamba mimi napinga kuhusu sheria kwa zimeandikwa katika roho ya mwanadamu kupitia Roho Mtakatifu. Nile nalotaka kuweka wazi au kuzungumzia, kanisa la kwanza ambalo Yesu Kristo aliyokuja akalianzisha, hilo la mitume, hilo halikuenenda katika utaratibu wa siku, wa kuadhimisha siku. Walikuwa ni watu ibada, wanaenda kila siku. Hapakuwa na kusema siku maalum. Na ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume, imeweka wazi kwamba kila siku saa 9, kama desturi yao, walikuwa wanakutanika katika ukumbi wa Suleiman. Na kusimama na hilo, kanisa la kwanza utaratibu ulikuwa ni kila siku, haikuwa siku moja, yani siku maalum, ilikuwa ni kila siku. Kwa hiyo katika hiyo tunafundisha, hakuna la upinga. Sabato ipo, lakini ni kila siku, sio kwamba ni siku maalum. Hapo labda kama utaweza kunitambulia, kunionyesha tofauti, kwa nini mitume kina Petro ambao walikuwa wanaenda kila siku saa 9 za mchana kwenda kusali na kuabudu, wao walikuwa wanaenda kila siku? Ndio utaratibu Yesu aliowaachia. Sasa hii ya kuadhimisha siku moja, hapo kama utaweza kunifafanulia hilo, tofauti na mitume ambao ndio tumejenga katika msingi ya manabii na mitume, hapo ndio mwalimu tutabishana tu, hakuna pengine. Kwa sababu mimi najua utaratibu ni kila siku, sio siku maalum. Hiyo siku maalum, hapo mwalimu tunabishana. Wewe unasema ilikuwa agano la kale. Nimemaliza mwalimu, naomba unijibu. Haya, mwalimu nafikiri amekuwa ametumia dakika yake 2 tu, na akawa ni mwenye kutamatisha. Lakini kwa sababu ilikuwa ni dakika 5, mwalimu anachukua dakika zake 5 ili apate kuelimisha watu. Karibu mwalimu. Haya, unajua nafikiri ninaweza kukuelezea kwamba huu mkutano ni tofauti. Maana kama kuna kitu ambacho kinahitajika hapa ni ushahidi. Maana maneno yako ya mdomo haiwezi kukua ni Biblia.
Umesema hivi ya kwamba sabato ni kila siku. Kila siku. Lakini ni maneno yako. Afadhali ungetusomea mahali iseme sabato ni kila siku. Alafu kasema yeye walikuwa wanakutana kwenye uwanda wa Suleiman siku zote. Wewe umesema hujasoma. Ungewasomea watu waambie msomaji soma, watu wasikie. Lakini wewe hapa unataka kuongea. Haya, hebu mpe maiki. Unataka usomewe gani? Matendo tatu. Tatu gani? Eh, hey, mambo yeye kwa hadharani, watu waelewe gani bichi, gani bifu. Maana najua kuna maneno ambayo utasikia mtu anakuja nasema praise God, hallelujah. The Bible says, anasema maneno yake na anawekelea Biblia. Sasa hapa hakuna hiyo. Nikusema ngwe adiko. Ngwe adiko. Haya toa hiyo. Mwanangu unajua, wewe unajua ni kwamba haraka haraka ndio ndomana maandiko yanasema hivi. Petro walipokuwa nenda kama desturi yao hekaluni kusali saa 9 za mchana. Sasa ndio ni muda tu unakosa huyo. Matendo ya Mitume 19 najua ni hapo. Inasema hivi. Inasemaje? 19 Matendo. Ndio. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri ndio na kukaribia mji Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Masagani yapata saa 6 ya mchana. Ayampe ndio hapana. Maandiko yanasema mwalimu ni kwamba kama desturi yao saa 9 za mchana ni haraka haraka tu. Unajua kuna kitu moja nijibu tu. Unaona mimi saa hii niko na masaa yangu ya kusali kila siku niko nayo. Ninaweza nikachagua ni saa 9 ya usiku ama ni saa 9 ya mchana. Na tayari mimi niko nayo. Maana kuna watu ambao huwa nachukua mambo yao na ninaenda kuwaombea. Kwa hivyo kuna masaa maalum nimeweka. Sasa tusije tukachanganya masaa ya kuomba na siku ya sabato. Hiyo ni vitu mbili. Anasema kama desturi yao katika kundi. Hata mimi ni hivyo tu. Kuna desturi yangu ya masaa ya kuomba, ni desturi. Hata wewe una desturi ya masaa yako ya kuomba? Si wewe ni mhubiri? Ndio. Lazima uwe na masaa ya kuomba. Si kweli? Ukisema alikuwa anajumuisha anakutana na kusanyiko kama desturi. Sasa hivi nataka andiko hiyo, mikusanyiko toa. Takupa kesho mwalimu, sasa muda wa ruhusa wanataka. Utakuja kesho eh? Takupa. Haya, sasa mimi ile andiko hebu soma 16:13 Matendo. 16:13 Matendo. Eh, alafu hiyo tusome hiyo sasa. Alafu niambie, soma hiyo. Inasema hivi, eh, hata siku ya sabato. Kwanza hapo imetajwa sabato, siku ya sabato. Tayari iko. Haijaisha, imetajwa. Ehe. Tukatoka nje ya lango. Ndio, tukaenda kando ya mto. Ehe. Ambapo tukidhani kuwa pana mahali pa kusali. Twende. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia. Mwenye kuuza rangi ya zambarao. Ndio. Mwenyeji wa Thiatira. Ehe. Mcha Mungu. Eh. Akatusikiliza. Eh. Ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Ayampe. Walikuwa wapi hapo? Walienda kwa sabato kando ya mto. Kwa hivyo ni mahali walikuwa wanakusanyika. Ndio. Siku gani? Ya sabato. Wewe siku ya sabato unakusanyika wapi? Mimi ni kila siku mwalimu. Nani alikuambia? Bila nani utakalokupa kesho. Oh, na kila siku? Eh. Analigoja. Haya mwalimu. Na usisahau ufunde nayo. Mwalimu ile usisahau kwa sababu. Ila msingi hivi uweze. Ile tumbo imepungukia, hauna jingine lililopungukiwa. Nani? Hilo tu. Haya, hilo limekupungukia. Ah, nasema. Eh. Hilo la kuthamini siku maalum. Hapo tu. Sasa ni unajua ni kwa nini? Sijui. Ninataka tufanye hivi. Mwalimu. Ukishajua inafaa. Usiwe na moyo mgumu. Kwa sababu kitu ya kwanza ni kwa jea.
siku ya kukusanyika kila si kila siku na niandiko takuja nalo ke kesho basi tunaligoja haya mwalimu tunaligoja sawa haya mshukuru mbe huyo 13:44 matendo inasema hivi inasemaje 13:44 matendo inasema inasemaje hata sabato ya pili ndio watu wengi karibu mji wote maliza wakakusanyika walisikie neno la Mungu basi unaona hiyo ni kusanyiko siku ya sabato wanahubiriwa ni kanisa imekusanyika sasa nataka tuende biguni tuende biguni uniambie kama utakuwa huko ama hautakuwa sitakuwa biguni utakuwa biguni si ndio sio nitakuwa hapa nilipo niko biguni wewe uko kweli mwalimu hapa uko biguni kwa mujibu wa maandiko hapa uko biguni nachozungumza niko nuru naona hapa lakini mimi uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo biguni ndio hilo nazungumzia nalo lakini kuna safari yenye tunangoja ndio tuende miguu na kubani si ni kweli kabisa sasa hiyo ndio nazungumzia hiyo safari sawa ampe huyo 66:22-23 Isaya hii nasema hivi nasemaje na itakuwa mwezi mpya 22 22 inasema hivi kama vile mbingu mpya hiyo na nchi mpya itakazo zifanya maliza zitakavyo kaa mbele zangu hiyo asema Bwana ndivyo uzao wenu na jina lenu litakao kaa twende na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya safi na sabato hata sabato maliza wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu asema Bwana mpe hiyo mbingu mpya wanadamu wataenda kuabudu mbele za Mungu siku gani? Mbingu mpya kishafuka. Siku gani? Sabato. Kwa hiyo sabato hata mbinguni itakuwa na kubali wala sikatai. Au barikiwe. Eh. Asante. Kesho ulete ile andiko. Sawa mwalimu. Haya.